Here is Andy Robertson. There's Salah. Liverpool open for business as per usual. Na mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye dimba na ikiwa kwa Radio Madimba uwanjani na mimi Ekai Sami. Moja kwa moja kwenye soka, akupe taarifa za ligi kuu ya hapa nchini, Afrika na jumla au ulimwenguni. Ujamu na dimba palipoto lipo, mi wako kochezi Kaisami. Moja kwa moja uwanjani tunaipata didhi za mchezaji Gerardo Bedoya, anayejulikana kwa kupewa kadi nyekundu zaidi ya mchezaji mwingine yote yule wa kandanda. Akiwa mkazi wa mji mkuu wa Bogota, Colombia, mwandishi wa kandanda Carlo Roski sio mgeni kwa sifa zilizoachwa na Gerardo Bogota. Bedoya ambaye kuna miaka 44 ndio mchezaji aliyepewa kadi nyingi nyekundu katika historia ya soka. Kabla ya kwenda nyumbani kwake, Gerardo Bedoya alipokea kadi ya kwanza nyekundu kama naibu kocha baada ya dakika 21 mwaka wa 2016. Pengine kadi iliyokumbukwa sana ni ile ya 41 aliyopewa baada ya kupatikana na hatia ya kumpiga kisukusuku mchezaji mwingine ambaye piga teke, swala lililomfanya kupigwa marufuku kutoshiriki mechi 15. Licha kuwepo kwa ushindi kuonesha viki vingine, Bedoya alisema kwamba huwa hayuko alivyodhaniwa baada ya mechi kukamilika. Wakati alipoona kadi nyekundu hakuweza kujidhibiti uwanjani dakika 21 kati yake ya kwanza kama naibu kocha. Hilo ilipotokea, mchezaji kwa zaidi walikuwa wakicheka, hawakuamini walikuwa kwamba haitatokea. Kweli ni kwamba tabia yake haikumsaidia. Akiwa mzaliwa eneo ya Ebejiko mwaka 1975, kulikuwa na mengi yaliyozunguka maisha yake kama mchezaji wa kandanda, ikiwemo kadi nyekundu nyingi zilizopewa. Zaidi ya yote hayo, alikuwa mmoja wa wachezaji wa timu ya Colombia iliyotishia kushinda taji ya Copa America la mwaka 2001, ambapo shambulio lake nje tayari ilimsaidia Colombia kuishinda Honduras katika nusu finali. Baadaye alilaza Mexico mabao 1-0 katika finali. Mwaka huo huo, goli la dakika ya 86 akicheza klabu ya Argentina ya Racing dhidi ya upinzani wao River Plate lilikumbuka kama goli lililosherekewa sana, ambapo ilisaidia Racing kupanda jedwali la ligi na kushinda ubingwa wa Apertura. Lilikuwa taji la kwanza la Racing katika kipindi cha miaka 35. Akiziwakilisha klabu ya 13 za kusini mwa Amerika na katikati, Bedoya alivuta wengi, hatua iliyomwezesha kujiunga na klabu nyingi ya Boca Juniors na Puebla nchini Mexico, lakini alisalia Colombia katika kipindi kirefu cha uchezaji wake. Akiwa huko alisaidia klabu ya Independiente Santa Fe kushinda taji lake kabla ya miaka 37 mwaka 2012. Akiwa Santa Fe, mashabiki waliopenda kwa sababu alikuwa mchezaji ambaye angevamia kwa pokonya mpira upinzani na kutoa huduma yake kwa 100%, alisema Roski wanapomuona kama mtu ambaye alijitolea. Bedoya aliheshimiwa na kufunga magoli mazuri, lakini anahisi anakumbukwa kwa kadi nyekundu alizopewa kwa upande wa Santa Fe, na mashabiki Racing atakumbukwa kama kiungo muhimu aliyelazimika subra ya kushinda mataji ya timu kubwa. Baada ya Bedoya kushinda taji lake la kwanza kati ya matatu katika klabu ya Deportivo Cali mwaka wa 1998 na kuweka rekodi ya kupokea kadi 14 nyekundu katika kipindi hicho, vituko havikuwa mbali. Alipokea kadi nyingine nyekundu akichezea Racing, huku akiwa amepokea kadi nyingine kati ya 7 na 8 wakati alipokuwa akicheza klabu hizo za Bogota wapinzani Millonarios na Santa Fe mtawalia. Akiwa na umri wa miaka 34, haiwezekani kwamba huenda akaikaribia iwapo Bedoya mwenye umri wa miaka 44 atapatiwa fursa nyingine kurudi kama kocha, na hivyo basi kuongeza idadi ya kadi zake nyekundu ni swala ambalo linatarajiwa kuonekana. Tangu alipostaafu amekuwa mtu mtulivu ili kujaribu kuandikisha historia yake. Anaamini alitoa huduma yake kama 100% na kwenda mashabiki waliompenda. Kwa wengi nje ya Colombia, Bedoya hatasalia kuwa mchezaji wa kandanda mwenye utokimu zilizokuwa na kanda za video za mchezaji rafu na mtu mwenye hasira, lakini kwa mashabiki wa Racing na Santa Fe pamoja na wachezaji wenza, atakumbukwa zaidi ya matukio hayo. Alikuwa kiongozi thabiti na mpigania kila mpira, kiongoza timu, alikuwa na mtu mwenye hisia nyingi ambaye angewasaidia wenzake. Ndipo natamatisha habari za dimba mwendo wa saa 8 kasorobo. Mi wako kocheze Kaisami, tungane saa 9 kasorobo. Here is Andy Robertson. There's Salah. Liverpool open for business. Na huo umekuwa dimba uwanjani. Pata taarifa za spoti kila siku ya wiki, Monday to Friday, ndani ya Kioko FM. Dimba. Spoti ni sisi.